Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati tukielekea mwishoni kabisa ama ukingoni kabisa mwa msimu wa ligi kuu Tanzania bara 2021-2022, mabosi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wapo sokoni kutafuta nyota wapya watakao wasajili dirisha kubwa la usajili takalofunguliwa ili kuongeza makali ya kikosi hicho msimu ujao kutimiza lengo lao la kufuzu nusu finali ya ligi ya mabingwa Afrika na kurudisha ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara unaoonekana kuwa hadi sasa umekusha kupotelea kulako mitaa ya Twiga na Jangwani kwa Dar es Salaam Africans, kwani gepu ni kubwa. Eneo waliloanza nalo ni ushambuliaji wa kati kutokana na John Boko, Medika Gere na Chris Mugaru kuonyesha kushindwa kuonyesha chiche zao kama ilivyotarajiwa msimu huu na kama misimu mingine walivyokuwa wakifanya kwa kupachika magoli mengi hadi mwisho wa msimu. Mabosi hao wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wametua kwa mkongomani anayechezea timu ya taifa ya Afrika ya Kati. Siza Lobi Manzoki ambaye ni mfungaji anayeongoza kwenye ligi kuu ya Uganda akiwa na mabao 18. Mshambuliaji huyo anachezea Vipers ya Uganda ambayo tayari ni mabingwa wa ligi kuu ya nchini Uganda inayomalizika weekend hii. Wakati huo huo, Akile F5 ambaye ni shabiki mkubwa wa Dar es Salaam Africans na ni shabiki mwenye ushawishi mkubwa ndani ya uongozi wa Dar es Salaam Africans ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya usajili huo wa Manzoki akisema kuwa miaka kama 4 nyuma nilipambana sana kujaribu kutaka Yanga wamsajili huyu kijana mnyumbulifu. Nilitumia wakala mkubwa sana lakini sikufanikiwa. Kuna hadi viongozi wakubwa ambao nilijaribu kupambana kuwaomba ila sikuweza. Baadaye alisajiliwa Vita nikala changu. Baada ya kuondoka Vita, Manzoki alienda kwenye timu fulani ya nchini Uganda nikala changu. Simba msidhani mtamsajili Manzoki kamwe. Manzoki ni mchezaji wangu na siwezi kuwauzia mahasimu wangu silaha. Manzoki atacheza huko huko aliko. Najua kuna watakaobisha na dharau zao ila ukweli upo hivyo. Manzoki hawezi kuja Simba, bora nimpeleke DTB kuliko acheze Simba wallahi. Na kaongeza kasema kwamba Manzoki hawezi kuuzwa Simba. Ili Manzoki auzwe ni lazima na mimi nihusike. Pia nina nguvu ya maamuzi kwa mchezaji huyu. Hivyo Simba wasitegemee kumnunua abadan. Huyo ni Akile F5 akisema maneno hayo kuwa Simba Sports Club wasitegemee kumpata mchezaji huyo kwa sababu yeye tayari ana ushawishi mkubwa kwa mchezaji huyo. Basi tusubidi hadi pale dirisha kubwa la usajili takapokuwa limefunguliwa tuweze kujua mchezaji huyo atatoa kunako mitaa ya Msimbazi ama sabakia tu kuwa ni story. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo bora na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.